Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Midea TV. Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button. Ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako. Utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Ebana, yes, kwenye mitandao kumechafuka haswa mitaa ya Instagram na Twitter. Hii baada ya battle flani heavy ambayo imetokea kati ya DAVIDO, OBU, of course na Dadio, na mzungumzia WIZKID. Hii ni baada tu ya ugomvi ya hawa kurushiana tu maneno kwenye mitandao ya kijamii kati ya hawa mababe wa mziki, ama niwaite tu wanguli wa mziki Afrika, ambao wanaendelea sasa hivi. Ni kwamba DAVIDO hataki kabisa kuendelea kwa kutupiana maneno na WIZKID. Anataka tu yeye na WIZKID waachie kazi siku moja, yani Friday moja tu hivi kitulivu, alafu kila mtu aachie ngoma ya kwake, na hakuna mtu kufanya collab, iwe single alafu julikane nani ambaye atakuwa mkali zaidi kwenye game. Ebana, we unahisi nani atakuwa mkali wa hizi kazi, au unahisi nani atakuwa mnoma kwenye hii game? Of course na niambie tu nani akitoa ngoma kwa pamoja, of course wakitoa kwa muda mmoja, niambie tu ni nani ambaye utasikiza ngoma yake ya kwanza, ni WIZKID ama ni DAVIDO? Ebana, let me know, alafu achia maoni yako au jibu lako kwenye comment section. Nani unahisi atafunika mwingine kati ya wanguli hawa wa Afrika? Ila wana wengi wanahisi kawa huenda ikawa ni kiki au mikakati fulani hivyo ambao wameiweka, kwa sababu nakumbuka kwamba kuna kipindi ambacho kilikuwepo hapo awali walishawahi kutease kwamba watakuja kuwa na tour yao ya pamoja. Of course though DAVIDO anasema kwamba katika mitofautiano kati ya shughuli hizi ambazo zinatokea kwenye mitandao, anahisi kwamba inawezekano kuwa tour hii haitofanyika tena. Bana, unachukuliaje swala hili? Ila unahisi nani mnoma kati ya DAVIDO na WIZKID? Zungumza nami hapo kwenye comment section. Of course niambie tu jibu lako. Unahisi kwamba DAVIDO anamweza WIZKID, au unahisi kwamba WIZKID anamweza DAVIDO? Bana, mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, bana, hakikisha kama umesubscribe na ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako. I'll see you guys in the next video.